janga la mheshimiwa Ngilu kutumia fursa ya operation ya ngamia asukume mambo yake ya mpaka. Hiyo ndio anafanya kule. Yale matatizo yako pale ni ya kihistoria, yatahitaji jamii za Ukambani na sisi tuketi tuzungumuze tupate suluhu. Lakini pale kihistoria kumekuwa na malumbano miaka mingi. Najua mimi nilikuwa mdogo wakati huo, lakini historia inasema hivi, wazee wanaweza kunikumbusha. Mwaka 1933 wakati wakifikiria mambo ya mpaka ule, ilianza kwanza na malumbano, watu walipigana wakauana pale. Sasa asianze tena maneno, asiturudishe 1933, tufanye operation ya usalama. Mambo ya mipaka itakuja baadaye. Kabla ya hapo tuko na fursa sisi kama viongozi, kama jamii, kukaa tuzungumuze, tukubaliane vile tutasonga mbele. Lakini mambo ya kuteka advantage ya mambo ya operation ya usalama, asukume watu kwa sababu ya malengo ya mpaka, hiyo hatutakubali. Tumekubalia, nyinyi mnakubali? Nyinyi mnakubali? Mnasema akome asikome? Akome asikome? Sasa kesho mimi nitakuwa kule Kalalani, niende nimkomeshe yule mama yule. Lakini ni mama, ubaya ni mama, lakini ni governor. Mama governor, si ndio? Mama governor, mwambieni aache maneno. Aache nini?